Zafela ni jumuiya ya wanasheria wanawake Zanzibar, ambapo leo imetimiza miaka 20 tangu kuanzishwa kwake, ikiambatana na utoaji wa tunzo mbalimbali kwa vinara wa kinyang'anyiro wa kukomesha vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia nchini, ambapo sherehe hiyo imefanyika katika hoteli ya Golden Tulips, uwanja wa ndege, iliyohudhuriwa na wageni mbalimbali. Mgeni rasmi wa shughuli hiyo ni Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Riziki Pembe Juma, akitoa ushauri kwa jumuiya hiyo na wananchi kwa ujumla kuendelea na kupambana na kupiga vita vitendo vya udhalilishaji ili kufikia lengo lililokusudiwa katika jamii. Amekuwa akisimama mstari wa mbele katika kuona tunalikemea, lakini tunapiga vita vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia kwa watoto na kwa wanawake. Kwa kweli hongereni sana, sana, zaidi ya sana. Tunaelewa kama serikali kwamba kuna changamoto nyingi mnakumbana nazo. Inafikia wakati mpaka mtu anakata tamaa, tunaelewa. Lakini jambo lolote la mapambano ndivyo linavyokuwa na changamoto. Hata wazee wetu waliopigania nchi yetu mapinduzi yalipofanyika, basi walipata shida sana mpaka kuweza kupindua, na tukawa sisi vizazi vyao tunasimama tukisema mapinduzi daima mbele, kwamba wao walipambana na hawakuchoka wala hawakukata tamaa. Kwa sisi ambao tupo katika mapambano haya, basi tusemeni kwamba sisi ni wenye bahati, kwa sababu tunapambana kwa maslahi ya taifa letu. Tukifanya haya, maki tunalisaidia taifa, tunawasaidia watoto, tunawasaidia wanawake, tunaisaidia jamii na vizazi vyetu vilivyoko sasa na vinavyokuja huku mbele. Kwa sababu walioko sasa, watoto tunaopambania leo ndio viongozi wa kesho na ndio wazazi wa kesho, ambao nao wanaona hizi harakati na wao watakuwa wanaendeleza katika kuwapigania watoto wengine. Na kwa uso wa Mwenyezi Mungu tunasema kwamba siku itatokea kwamba tutakuwa tunazungumzia story nyingine, na sio story tena za kupiga vita hivi vitendo, bali tutakuwa tunazungumza sasa, jamani, tunabakia kuzungumza kama ni historia tulikotoka. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nia tunazo na uwezo huo tunao, na Mwenyezi Mungu atatusimamia hilo tutalifanikisha. Kwa ni kuombeni sana wanaharakati wenzangu, sote kwa umoja wetu tusichoke na tuendelee kusimama kwa pamoja kupiga vita vitendo hivi vya ukatili na udhalilishaji. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Mwinyi anasimama imara kuona kwamba yeye anakuwa kinara nambari moja ambaye anasaidiana na sisi katika mapambano haya. Kwa kama Mheshimiwa Rais tayari tuna support yake, sisi tutashindwa kweli? Hatuwezi kushindwa. Basi nakuombeni sana, tuendeleeni, na inshallah Mwenyezi Mungu atatulipa matunda ya haya ambayo tunayafanya. Mwanzoni mkurugenzi wa jumuiya ya Zafela, Jamila Juma, akitoa neno kwa walikwa na malengo ya jumuiya hiyo. Tunaonyesha appreciation kwa wana support jamii, lakini tunasaidia kwa kuonyesha au tunawapa tuzo kwa maana kwa thamini ya mchango wao katika jamii. Tuzo zetu kwa mwaka huu ziko 13, kwa maana ya kwamba kuna hizo zingia kwenye kinyang'anyiro, lakini tutakuwa na tuzo moja maalum ambayo hiyo anapewa mtu maalum, na hii kila mwaka inafanyika na kila ambazo zinaingia kwenye kinyang'anyiro, lakini kuna hii ambayo sasa Zafela inatunuku kwa mtu maalum. Wakizungumza na KHD TV, vinara wa tunzo hizo wana haya ya kusema. Kwa jina naitwa Nasor Haji Juma. Nimeshinda katika tunzo ya mwanaharakati katika kupambana na ukatili wa kijinsia, udhalilishaji wa kijinsia. Kwa kweli hii tunzo imetupa hamasa kubwa sisi wanaharakati, na shukurani za dhati sana zende kwa Zafela na wale ambao wamefanikisha kupatikana kwa tunzo hizi. Hizi zimetujengea uwezo na kuhakikisha kwamba tunaweza kufanya kazi hizi kwa jitihada, ili kuhakikisha kwamba jamii tunaisaidia kutoka katika hali hii ya udhalilishaji na kwenda katika hali ya kuwa na amani na kupinga kabisa hivi vitendo vya udhalilishaji. Katika hatua hii tunahakikisha kwamba Zafela wanatutia moyo sana kila mwaka kutoa tunzo hizi ambazo wanatuzawadia. Kwa majina naitwa Kulthuma Mdau wa Madina, natokea shehia ya Migombani. Kwanza tunzo niloipata mimi ni kutoka kitengo cha Wizara ya Afya chini ya hudumu afya, yani CHV. Ndio tuzo yangu nilipata leo.
Furaha yangu nilipojua kupata tuzo hii, kwanza yani moyo wangu umepata furaha kuonesha nimejiamini na kazi zangu na pia kuonekana umuhimu wangu katika kituo cha nchi za Fela. Mikakati yangu ni kuendelea kutenda kazi yangu vizuri, kuifuata jamii hata kama itakuwa kuna umbali gani, ili kutimiza wajibu wa kazi yangu. Langu naitwa Sabahi Bakari Hassan, ni paralegal, yani msaidizi wa sheria, pia ni mwanaharakati. Nashukuru sana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia leo kupata hii tunzo kutoka Zafela. Na tunzo niliyoipata ni kupambana na vitendo vya udhalilishaji na ukatili wa watoto. Kwa hiyo hizi kazi nazifanya siku nyingi, kwa hiyo leo nashukuru alhamdulillah Zafela wamethamini juhudi zangu na wamenipatia tunzo. Nashukuru. Mtazamaji wa KHD TV, natumai umejionea mwanzo hadi mwisho wa sherehe hizo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaituni Bakari, KHD TV, elimu ni hazina yetu.